Jina langu naitwa Dr. Candy Muze, ni daktari wa watoto katika hospitali ya Taifa Muhimbili na ninajikita zaidi katika kutibu magonjwa ya homoni ikiwa pamoja na ugonjwa kisukari. Sasa mazungumzo ya leo tutaongelea zaidi kisukari ni nini na tutaangalia pia dalili zake ni nini. Leo mazungumzo yangu yatajikita zaidi kuongelea kisukari cha aina ya kwanza ambacho kama nilivyosema mwanzo kinawapata zaidi watoto wadogo na vijana. Hii kisukari cha aina ya kwanza kinatokana na kwamba mwili hautengenezi homoni ya insulin ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kupeleka sukari kwenye mwili. Kwa hiyo unapokuwa na kisukari cha aina ya kwanza, mtoto ili aweze kuishi lazima apate sindano ya insulin. Kwa sababu mwili hautengenezi insulin, kwa hiyo mtoto inabidi achome sindano ili kuletea mwili ile insulin. Sasa nipende kuongelea dalili za kisukari. Utajuaje mtoto wako ana kisukari? Kama ni kijana, utajuaje una ugonjwa wa kisukari? Kwa hiyo dalili kubwa ni kwamba mtoto anakojoa mara nyingi kuliko kawaida. Kama ni mtoto mdogo, unakuta kwamba anaamka usiku mara nyingi, au kama ameshindwa kuamka, ni mtoto ambaye aliacha kukojoa kitandani lakini ghafla anaanza kukojoa kitandani. Dalili kubwa ya pili ni kwamba anakuwa na kiu mara kwa mara, na anaweza kuwa naomba maji hata usiku anakuamsha kwamba anataka maji. Na dalili nyingine kubwa ni kwamba mtoto anakuwa na njaa na kula sana, lakini pamoja na kwamba anakula sana anapungua uzito na anazidi kuwa dhaifu, anachoka mara kwa mara, dalili ambazo sio za kawaida. Unapoziona hizi dalili, wahi kwenye kituo cha afya chochote kilicho karibu na wewe na apimwe sukari yake iko ngapi kwenye damu, na pia wanaweza kupima sukari kwenye mkojo. Kwa hiyo wakitakapopima damu wataona sukari iko nyingi kwenye damu, na pia utaonekana kwenye mkojo wake kuna sukari, kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo hizi ndio dalili kubwa za ugonjwa wa kisukari kwa aina ya kwanza. Sasa hebu tuangalie matibabu ya kisukari cha aina ya kwanza. Kama tulivyosema, matibabu ya kisukari aina ya kwanza yanahitaji insulin kwa sababu mwili wake unakosa insulin. Kwa hiyo huyu mtoto anahitaji kuchoma sindano ambazo zina insulin mara mbili, mara tatu, na kuna wengine hata wanachoma mara nne kwa siku. Inategemea daktari amekupangia dozi gani. Kwa hiyo anapotumia dawa anaendelea na maisha yake kama kawaida, anaweza kukua vizuri kama mtoto mwingine yoyote, anaweza kufikia malengo yake ya maisha, kiwango chochote cha elimu anachotaka, anaweza kuwa na familia yake, kwa hiyo anaweza kuolewa, anaweza kuoa, anaweza kupata watoto wake kwa kiwango anachotaka, na maisha yakaendelea vizuri kabisa kama mtu mwingine wa kawaida, kama mtoto mwingine wa kawaida. Ujumbe wangu kwa wazazi wenye watoto wa kisukari cha aina ya kwanza au vijana waliogundulika wana kisukari cha aina ya kwanza au tunachoita type 1 diabetes, usikate tamaa. Ukitumia dawa kama inavyopashwa, utaendelea na maisha yako kama kawaida. Kwa majina naitwa George Kwayu, ni mwenyekiti wa vijana wanaoishi na kisukari aina ya kwanza Taifa, TDYA, Tanzania Diabetes Youth Alliance. Umoja huu umeanzishwa kwa lengo la kutoa ufahamu na uelewa juu ya kisukari aina ya kwanza. Ningependa kuelezea changamoto ambazo zimekuwa wakipitia vijana kisukari aina ya kwanza, ikiwemo ya kwanza upatikanaji wa dawa kwa vijana pamoja na gharama zake. Cha pili ni upatikanaji wa bima. Vijana wengi wamekuwa hawana bima za afya, kwa hiyo inawapelekea mara nyingi kutokupata zile huduma za msingi za matibabu juu ya ugonjwa wa kisukari. Cha tatu ni vijana wenyewe binafsi kutokujikubali, kwa sababu mara nyingi vijana wenye kisukari aina ya kwanza wamekuwa wakipata tatizo hili, ama watoto wamekuwa mara nyingi hawawezi kujikubali kutokana na
tatizo alilolipata. Cha nne imekuwa ni kutengwa katika jamii. Ukishajulikana na kisukari, jamii imekuwa mara nyingi ikitenga vijana kushiriki katika shughuli mbalimbali ama kufanya mambo fulani kutokana na wao wanaonekana kwamba wana tatizo la kisukari. Cha tano, kumekuwa na tabia za wazazi kuwasimamisha watoto wao au vijana wao katika masomo kutokana na kupata sukari aina ya kwanza. Haina maana kwamba ukipata kisukari hauwezi kuendelea na masomo yako, la hasha. Ukiwa na kisukari unaweza kutimiza ndoto zako zote. Kwa nimependa kwa hasa jamii au wazazi ambao wakipata mtoto ambaye ana kisukari wanakuwa wanawasimamisha shule. Kwa nilikuwa nawaomba wasifanye hivyo. Mimi naitwa Sister Martha Somi, ni afisa muuguzi na pia ni nurse in charge wa kliniki ya kisukari, hospitali ya taifa Muhimbili. Tunahudumia watoto zaidi ya 100 ambao wameathirika na ugonjwa wa kisukari. Pamoja na huduma za kiafya tunazowapatia katika kliniki yetu, baadhi ya watoto hawa walioathirika na ugonjwa wa kisukari wanapata changamoto katika jamii, mashuleni na hata maofisini na familia pia. Baadhi ya wazazi wanawatelekeza watoto wenye ugonjwa wa kisukari, na pia mashuleni watoto hawa wananyanyapaliwa na wanafunzi wenzao. Na pia baadhi ya maofisi wakigundua kijana ana changamoto ya ugonjwa huo wa kisukari, huwa wanafukuza kazi na kuwanyima ajira pia. Wito wetu kama hudumu wa afya, tunaomba serikali tuwezeshe kwenda kufanya kampeni katika jamii na kutoa elimu kuhusu ugonjwa wa kisukari hasa kwa vijana na watoto. Naitwa Mary Tryphon Mbunda, ni dada mkubwa wa marehemu Doris Tryphon Mbunda. Marehemu Doris Tryphon Mbunda alipata kisukari aina ya kwanza akiwa darasa la 6 na umri wa miaka 11. Tulihisi kwamba Doris anaweza kuwa na kisukari baada ya kipaimara chake, maana siku hiyo alikunywa soda 7 na alijisifia. Lakini wiki chache zilipopita afya ya Doris ilizorota. Akaanza kuwa anatoka jasho jingi usiku, anakunywa maji mengi, anakojoa mara kwa mara, anachoka bila kufanya kazi yoyote, na pia alipungua uzito ghafla. Doris alipomaliza la 6 akaingia la 7. Mungu akamjalia akafaulu, akaingia masomo ya sekondari, akasoma mpaka form 4. Doris alianza mtihani wake wa final form 4 tarehe 4 mwezi wa 11 2013. Na siku hilo alifanya mitihani miwili salama salimini, tuliwasiliana akiwa vizuri. Ilipofika tarehe 5 mwezi wa 11 asubuhi, somo lilikuwa ni mathematics, Doris alidondoka ghafla darasani. Alipofikishwa zahanati, marehemu Doris aliwekewa drip la glucose ambalo lilisababisha afya yake kuzorota zaidi. Wakamhamisha kutoka kwenye ile zahanati na kumpeleka hospitali ya Temeke. Lakini walipomfikisha Temeke, Doris alikuwa mahututi, hakujitambua tena na alipoteza uhai wake. Sisi kama familia tulipata taarifa ya kuzidiwa kwa Doris kupitia walimu wake shuleni. Walituambia kwamba Doris amezidiwa na amepelekwa Temeke. Laiti kama Doris angekuwa na bracelet ya kumtambulisha kwamba yeye ni mgonjwa wa kisukari na ina emergency numbers, angesaidika kirahisi, maana wale wasimamizi wa mitihani au madaktari wangeweza kupiga namba za bure na Doris kupata msaada wa haraka. Na pendekeza taasisi mbalimbali, watu binafsi, mashirika ya umma na watu wote wenye mapenzi mema wajitolee kwa ajili ya hizi bracelet. Naamini zinaweza kusaidia kwa maisha ya watoto wengine ambao wana kisukari. Naitwa Veronica Shaw, ni mgonjwa wa sukari kuanzia 94 hadi mwaka 2021 na miaka 27 nikiwa nasumbuliwa na sukari. Vilevile mimi ni mwalimu wa watoto wadogo, na mgonjwa wa sukari unaweza kutimiza malengo yako kupitia na ugonjwa wako huo huo wa sukari. Zaidi tu ufuate masharti na uwe na bidii hata katika kazi zako. Mgonjwa wa sukari anaweza kufanya kitu chochote na akatimiza malengo yake vile vile. Kama mimi ni mwalimu, na vile vile mimi ni mjasiriamali, najishughulisha na kutengeneza karanga za mayai
Na mgonjwa wa sukari sio kwamba akiwa na sukari tu hawezi kufanya chochote, hapana. Anaweza kufanya shughuli mbalimbali katika familia na katika jamii pia. Na mgonjwa wa sukari kwa binti anaweza akapata familia na kawa na watoto, na kwa mvulana vile vile anaweza akapata familia. Cha zaidi tu ufuate masharti, unaweza ukatimiza kila kitu ambacho umekusudia. Kwa jina naitwa Zalfa Fikile, ni mgonjwa wa sukari tokea mwaka 1995. Jamii zetu wanajua mwenye kisukari hawezi kuolewa, hawezi kuoa, hawezi kupata watoto. Lakini mimi hapa Zalfa, Mungu amenijalia watoto mapacha nikiwa na sukari yangu. Cha muhimu ni kufuata masharti uliopewa na daktari, kuchoma insulini kwa wakati, kufuata masharti ya chakula. Na pia mwenye sukari anaweza kufanya kazi yoyote kama mtu mwingine asiyekuwa na kisukari. Na pia mwenye sukari tunaenjoy maisha kama mtu yoyote asiyekuwa na sukari. Jamii zetu tuache fikra potofu. Ukiwa na kisukari sio mwisho wa maisha yako. Ukiwa na sukari unafanya biashara, unaweza ukafanya kazi, unaweza ukawa bosi katika makampuni, unaweza kujiajiri wewe mwenyewe binafsi, na pia maisha yakaenda kama mtu ambaye asiyekuwa na sukari. Jamii tubadilike. Naitwa Dr. Aniset Muchunguzi. Ni kijana ambaye nimeishi na kisukari aina ya kwanza tangu mwaka 2013 mpaka hivi sasa. Vile vile ni makamu mwenyekiti wa Tanzania Diabetes Youth Alliance, TDYA, ambao ni umoja wa vijana tunaoishi na kisukari aina ya kwanza Tanzania. Si rahisi kutambua kwamba kijana kama mimi naweza nikawa naishi na kisukari aina ya kwanza, kwa sababu vijana kama sisi wenye kisukari tunaweza tukaishi maisha kama kijana au mtoto mwingine yeyote asiyekuwa na kisukari. Vile vile jamii yetu haina ufahamu wa namna gani ya kumpa msaada kijana mwenye kisukari pale anapokuwa katika dharura ya kiafya. Hata baadhi ya watu wa huduma wa afya hawana elimu na ufahamu wa namna gani ya kumpa matibabu sahihi kijana mwenye kisukari anapokuwa katika dharura ya kiafya. Hivyo imepelekea baadhi ya vijana wenzetu kukaribia kupoteza maisha. Na ndio maana natambulisha kwako kifaa hiki maalum tunakiita Medical Alert Bracelet. Bracelet hii ni bangili ambayo inamtambulisha kila kijana na mtoto mwenye kisukari aina ya kwanza Tanzania, na itamwezesha pia kuweza kupata huduma ya haraka pale anapokuwa katika dharura ya kiafya. Bangili hii ina jina la mhusika, inasema kwamba ana kisukari na anatumia insulin, na pia kuna namba ya bure ambayo mtu anaweza kupiga kuweza kupata msaada. Hivyo basi, pindi unapo mtu ameanguka, amezidiwa au amepoteza fahamu na ukagundua kwamba amevaa bracelet kama niliyovaa mimi, basi huyo kijana au mtoto ana kisukari, na tafadhali piga namba iliyopo kwenye hiyo bracelet papo hapo popote ulipo, na utaelekezwa aina gani ya msaada ambao unaweza kutoa ili kuokoa maisha ya kijana huyu au mtoto mwenye kisukari aina ya kwanza. Habari zenu? Naitwa Mustansir Gulam Hussein, ni mwanachama wa Alliance Club hapo Tanzania, na niko First Vice District Governor kwa ajili ya District 411C. Niko mwanachama wa Alliance Club kwa miaka 18 na paka leo niko bado mwanachama wa Alliance Club. Alliance Club Tanzania imekuwa mdau mkubwa kushirikiana na Tanzania Diabetes Youth Alliance kufanikisha kupatikana bracelet karibu 5,000, na ikiwepo pamoja kuchangia for improvement ya counseling center na kwa ajili kujenga kiwanja watoto kuchezea. Ndugu wa Tanzania wenzangu, wahenga wamesema kidole kimoja hakivunji chawa. Peke yetu wanachama 600, klabu 25 Tanzania nzima ukilinganisha na watu karibu milioni 60. Nchi yetu bado inahitaji watu kujitolea kuweza kupambana ugonjwa hili kwa hali na mali. Na ili tuweze kufikia malengo yetu, basi hatuna budi kuungana na Lions Club, kwa sababu shirika hili linaendelea kupambana na ugonjwa hilo kila siku. Shabaha yangu ni kuwakaribisha nyote kujiunga na kuwa wanachama wa Lions Club. Shirika hili halibagui, uwe mwanafunzi, mwalimu, mwajiriwa kwenye sekta ya serikali, sekta binafsi, unaweza kuwa mwanachama. Iwapo uko karibu na mwanachama wa Lions Club, muulize bila kusita na atakupatia maelezo yote. Pia viongozi wenzangu mlioweza kuhudhuria tukio hili la leo,
nawakaribisha na niko tayari kuwaelimisha jinsi ya kuwa mwanachama wa Lions Club. Kwa pamoja tujenge Tanzania bora yenye watu wenye afya njema. Karibuni Lions Club. Asanteni sana.